Huenda ndoto ya binti mwanamitindo mwenye umri wa miaka 11 kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya kimataifa mjini Dubai ikakosa kutimia kutokana na uhaba wa fedha za kugharamia safari yake. Licha ya umri wake mchanga, Gloria Juma ana matumaini kuwa japo ni siku chache zilizosalia, ndoto yake hii itatimia baada ya miaka ya kushindwa tuzo za humu nchini. Colin Shitebai anaarifu zaidi. Ni fani ambaye ameienzi miaka 6 sasa. Umri haujakuwa kikwazo kutimiza malengo yake. Lakini sasa amebobea na hata kuwafunza wenzake. Ni akuni kutumia kipaji chake kung'ara hadi rubaa za kimataifa. Alivutiwa na ndoto ya kuwa mwanamitindo kutoka kwa mamake na kuanza kuifanyia kazi. I started when I was in class 3. It was a parents meeting day. So the teacher told us that if you want to model, you can go and model, and I believed in myself and I went on. Ameshinda mataji kadhaa humu nchini, na baada ya kujaribu miaka 5 amepata fursa ya kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya ulimwengu yatakayong'oa nanga jijini Dubai Machi 24. Akiwa na matumaini ya kuletea nchi hii sifa kochokocho. I'll be competing for Little Miss World and I'll be representing our lovely country Kenya. Lakini huenda ndoto hiyo ikakosa kutimia. Tarehe 22 mwezi huu ndio natakana kuwa na shiriki michezo Dubai. Muda umeenda, hatujapata support yoyote. Tumejaribu kutembea katika kaunti yetu, tumeomba msaada hatujapata. Tumejaribu kumsaidia kwa zavyo, tukachukua loans hadi vile alifika kule Nairobi kwa national na kaibuka tena mshindi. Nikikosa kwenda Dubai haitanivunja mimi peke yangu moyo, itawavunja watu wengi sana. Japo anafahamu kuelekea Dubai ni kibarua, amesalia na matumaini, kwani kila siku utampata akifanya mazoezi tayari kupeperusha bendera ya Kenya kwenye mashindano ya ulimwengu. Ndio ari ya Gloria ya kutaka kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa ya wanamitindo ili kutimiza ndoto yake. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.